Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni wana mwanangulingwa, na hii leo tuendelea tena na somo tuzuri kabisa kutokana na maradhi ya jino. Maradhi haya ya meno, tuendelea tena na somo zuri kabisa kutokana na maradhi ya meno. Lengo, tuna posti video tofauti tofauti, tunafundisha video tofauti tofauti za haya tiba, za haya maradhi ya meno, ili utafute wewe, uamue wewe dawa gani ni nzuri zaidi ambayo kwako unaiweza kuimudu, uitumie ujitibu maradhi yako hayo ya meno. Na hapo kabla tushaeleza masomo mengi sana ya tiba za meno, mtu ambaye meno yake imetoboka, meno ambayo yenye kuuma, au meno ambayo yanatoa harufu na kadhalika, tumieni dawa hizo ambazo tumezielezea. Na awali yetu tu nikwambie kitu kimoja ambacho sichokijua, hizi dawa tunazoziposti tuna uhakika nazo 100%, kwa maana kwamba ni vitu ambavyo vimethibitishwa, vimetumiwa na vimesaidia watu biidhnillahi taala. Wakitumia kwa kutarajia Mwenyezi Mungu akusaidie, aliyakuwa Mwenyezi Mungu katia dawa zake katika hii dawa, basi insha Allah Mwenyezi Mungu atakusaidia. Tumia hii dawa na insha Allah utakuwa ni mwenye kupona pindi pale apendapo Allah subhanahu wa taala. Awali tu nikuombe, kama bado ya subscribe, usisahau kusubscribe. Kumbuka, ukisubscribe utakuwa unapata video zetu zote pindi pale sisi tutapokuwa tunapokuwa tunazituma. Lakini pia unaposubscribe, kuna kialama cha kengele hapo, kibonyeze, weka all, then notification kika all, video kija tu, basi utapata ujumbe ambao video tayari ishatumwa. Sasa inawezekana ukakutana na video ambayo wewe au ndugu yako anasumbua tatizo fulani, ukatumia insha Allah, au akatumia insha Allah akawa ni mwenye kupona biidhnillahi taala. Ni kuombe ndugu zangu au ndugu yangu ambaye unasumbua na haya maradhi ya meno, kama meno yako yanakusumbua sana, andika dawa hii, nenda katafute katika duka dawa za asili, vinapatikana sana. Sio lazima kwa uje kwangu, nenda katika duka la dawa za asili ambao lipo karibu na wewe, katunue hichi kitu. Wengine wananipigia simu, bwana Sheikh, mimi nipo Mwanza, bwana nipo Singida, nipo Songea, hivi na hivi, nipo Tabora, nipo Zanzibar, nataka hiyo dawa. Sasa dawa kama hizi ndugu zangu dawa ambayo dukani inauzwa kwa shilingi 500, 1000 mpaka itoke Dar es Salaam, jamani, hapana. Sisi tunaelezea hivi ni kama vile tunatoa sadaka tu. Kwa hiyo kama hii dawa unapokuwa umeisikia, nenda katika duka lililokuwa karibu na wewe, kanunue hii dawa utumie. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakusaidia pindi pale atakapo yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wewe jina linakusumbua, tafuta huu mti. Huu mti unafahamika kwa jina la mwegea. Kama utakuwa unafahamu huu mti, ni vizuri zaidi. Ni vizuri zaidi kama utakuwa unafahamu mti wa mwegea. Kama huu mti wa mwegea huufahamu, basi nenda katika duka dawa za asili, mwambie nipatie unga wa mwegea. Unga wa mwegea. Utapokuwa umeshapata unga wa mwegea, upate vijiko 7. Wastani wa vijiko 7 vya huu unga wa mwegea. Sawa eh? Unga wa mwegea au mti wa mwegea ndio watu wengi sana hutumia zaidi katika mfumo wa kuimarisha au kunenepesha au kukuza maumbile yao, hasa wakina baba. Sasa hatutumii hivyo sisi, tunatumia katika mfumo wa tiba ya asili kutokana na maradhi ya meno. Meno yanatoboka au jino linatoboka, au mdomo unatoa harufu, au jino ambalo lilokuwa katika hali ambayo sio nzuri, basi tumia. Au kama kuna meno yako yalikuwa nayo kuna wadudu, basi tumia, insha Allah itakuwa ni yenye kukusaidia. Naam, umeelewa vizuri eh? Basi kama unafahamu mti, nenda mpaka katika huu mti wa mwegea. Baada ya kufika katika huu mti wa mwegea, una option 3. Ima uchukue mzizi wake, au uchukue magome yake, au uchukue tunda lake. Sawa? La hasha, chukua tunda lake. Tunda mwegea tapokosha lipata, fika nalo nyumbani, liponde ponde lile. Sawa? Baada ya kuponda ponda, litwange vizuri kama chope chope, alafu lianike juani au lianike kifurini. Yote kuna faida mbili utazipata. Kama unaanika juani, kuna faida yake, ukianika kifurini kuna faida yake. Ila ukianika juani itawahi kukauka. Ukianika kifurini itachelewa kukauka. Baada ya kuanika kifurini kwa muda fulani, itakuwa itanyauka, itakuwa limekaa kama kama, lijonge tangi tena upya upate unga wake ambao ni mzuri zaidi. La kama umeanika juani, baada ya muda ishakauka, twanga twanga, utapata unga wake. Sasa huu unga tunaotumia, kama hivi uwezi process ndefu zaidi, basi nenda katika duka dawa za asili, mwambie nipatie unga wa mwegea. Alhamdulillah.
nipatie unga wa mwegea. Then baada ya kupata huu unga wa mwegea, rudi nao nyumbani upate ujazo wa vijiko 7. Rudi nao nyumbani au upate vijiko 14 ni vizuri zaidi. Utakapokuwa rudi nyumbani, kama ni vijiko 14, hakikisha akuwekee vijiko viwili viwili. Sawa? Kifuko cha kwanza kuwekea vijiko viwili, kifuko cha pili kuwekea vijiko viwili. Sawa? Sasa vijiko hivyo viwili itakuwa ni vizuri. La hasha, mwambie akuwekee kijiko kimoja kimoja. Itakuwa ni vifuko 14. Sasa hivi vifuko 14 hivi utatumia njia moja tu. Ukifika nyumbani chukua kifuko kimoja kile, chukua na maji ujazo wa robo lita au nusu lita. Unaweza ukachukua robo lita ukaongeza kidogo kwa kile kijiko kimoja. Utachanganya na kidogo kitachanganya pamoja. Then baada ya hapo utaichemsha. Ichemshe, ichemke haswa. Ichemshe, ichemke haswa. Ichemke haswa. Zikati na chukambia. Baada kuchemka kwa muda mrefu sana, kinachofuata baada ya hapo, tumia haya maji ambayo umesha chemsha mwegea. Baada kuchemsha haya maji, tumia kufuna mdomoni na ukawa unaskutua. Napenza zaidi, kama jino haliumi sana, chukua mswaki huwe, unapigia le maji mswaki, huku unaskutua. Pigia sikutua, pigia sikutua. Utatumia kijiko hicho kimoja kwa asubuhi, mchana cha kifuko kingine cha kijiko kimoja, utachemsha vivyo utasikutua na utafunda mdomoni kidogo, kesho yake cha kifuko kingine. Ndio hivyo, yani kila siku asubuhi kifuko kimoja, mchana kimoja, asubuhi kimoja kwa muda siku 7 insha Allah. Tumia hivyo. Huo mdomo wako utakaa sawa, na hata kama una wadudu katika meno yako wataondoka, na hata kama jino lako linakusumbua litapungua, kama una maumivu ya meno yapungua, na kila kitu ambacho kinachokusumbua kitakuwa ni chenye kwa sawa biidhnillahi taala. Na huu ndio mti wa mwegea, faida zake katika upande wa jino. Huu mti una faida nyingi sana. Huu mti una faida nyingi sana. Tumeelezea tu katika hali ya short and clear kwa maana jinsi ya kutumia katika mfumo wa hivi, upo hivi, hivi na hivi. Lakini then zingatia ninachokuambia. Ukitumia hii dawa, mtawakal Allah subhanahu wa ta'ala kusaidie, na insha Allah biidhnillahi ta'ala atakuwa ni mwenye kukuponesha haya maradhi yako ya jino. Kama na maumivu ya jino yatapungua, na kama jino lako lina dudu litapotea, na kama na maumivu ya jino makali sana yatakuwa yenye kuisha. Mwisho ni kuombe tu, ukiwa bado ja subscribe usisahau kusubscribe. Jina langu naitwa Al-Habib Dr. Mangoringwa, rafiki yako mzuri kabisa, au naitwa Al-Ustaz Kaucha. Ahsante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.